Na ni msimu wa siasa na kuna mengi ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na siasa. Umemwona hapo Gavana Alfred Mutua akisakata ngoma ya chap chap. Lakini pia hapa studioni tuko naye msanii ambaye ni msanii wa nyimbo za kidini, lakini pia anaimba nyimbo za uzalendo kwa jina ni Kikandi Faida. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Nashukuru sana. Hebu tueleze nini ambacho kimekufanya sasa uhisi kwamba unataka kufanya nyimbo za uzalendo mbali na zile za kidini ambao kwa kawaida watu wamekuzoea nazo. Kwanza kabisa kile ambacho kinipea motisha nipenda kupea vijana changamoto. Sababu utapata kila kijana ana ndoto ya kuishi Marekani, Uingereza, Australia. Unapata kidogo huo upendo wa taifa haupo. So jambo la kwanza nimefanya hii ngoma kusisimua yani vijana wape hiyo challenge. Wajue kwamba jukumu letu kubwa ni kupenda hili taifa kwa sababu kuna sababu ya Mungu kufanya wewe ujipate Kenya saa hii. Hebu tuimbie wimbo mmoja wako wa uzalendo. Kibao kabisa ambacho nimekirelease ni kipya, video yake iko tayari na I launch nafikiri kesho hivi. Nataka kupea unaitwa Tujenge Kenya. Hebu tuimbie. Koko kokoriko ko kumekucha wazalendo tusimame. Koko koko koriko ko kumekucha wazalendo tusimame. Hatima ya inchi yetu iko mikononi mwetu wa Kenya tusimame. Tujenge inchi yetu wazalendo tusimame. Tusimame sote tujenge Kenya. Tusimame sote wa Kenya, wakubwa kwa wadogo, tujenge nchi yetu. Kenya ni yetu, ni jukumu letu sote kujenga Kenya. Wanajeshi, wanasiasa, madaktari, wachungaji wote tujenge Kenya. Wasukuma mkokoteni, mahasla, ni jukumu letu sote kujenga Kenya. Aie, aie, tujenge Kenya. Una sauti nzuri sana. Hebu tuambie, unadhani kuwa wanasiasa hivi sasa jinsi wanavyoendeleza siasa zao ni za kujenga nchi ama ni za kuisambaratisha? Kidogo wanatuchanganya sababu wakizungumza kidogo wanatuonesha wanajali maslahi ya nchi, wanajali wananchi. Lakini wakikalia hapo unapata kidogo wanazingua, hawafanyi, hawatimize hizo ahadi zao. Lakini hii pia ni changamoto kwao. Hii pia ni changamoto kwao ya kwamba wana sehemu yao ya kufanya pia. Licha kwamba waifanye, lakini tunawaambia wajue kwamba kuna mchango wao ambao wanahitaji kufanya kwa ujenzi wa hili taifa. Tena ni mchango mkubwa sana. Kwa hivyo huu mchango wao kwa maoni yako, iwapo ungempata mmoja umpatie mawaidha, unaweza kumwambia mchango wake ni upi katika kujenga hili taifa? Aswa wanahusika pakubwa katika kuwaleta watu pamoja. Tumalize hii shida ya ukabila, huyu ametoka wapi, amezaliwa wapi. Jambo lingine pia, mara nyingi wao ndio wanakalia viti vya uongozi. Sasa unaona kabisa wanahusika mara moja katika ujenzi wa hili taifa. Kama ningepata hiyo opportunity, ningezungumzia kwanza vijana, sababu mimi pia ni kijana, ajira, huko watu wanalamika, wamesoma, kazi hamna. Vitu kama hivi kabisa ningezungumza nikipata hiyo nafasi. Na wewe mwenyewe umesomea taaluma gani? Mimi nimefanya diploma kwa psychology and counseling. Lakini pia nimefanya theology. Mm-hmm. Yeah. Na huu muziki ndio jambo ambalo unafanya wakati wote ama mkati wako wa siku unatokana na hiyo taaluma yako? Kazi yangu ni muziki kwanza. Lakini pia vibarua hivi kujishikilia kwa sababu najua muziki unahitaji pesa. Sasa vibarua hivi unaishikilia kupata hicho kipato sasa ufanye muziki. Naam. Kauli yako ya mwisho kwa wananchi hasa wakati huu ambapo wanajitayarisha kuchagua viongozi wenye uzalendo kama wimbo wako unavyosema, unaweza kuambia nini?
kauli yangu ya mwisho ningetaka kuambia wa Kenya ya kwamba Kenya hii ni kubwa kuliko kila mtu. Na uchaguzi sio mwisho wa maisha. Baada ya uchaguzi maisha yanaendelea na Kenya bado itabaki Kenya. Na afu kitu ambacho tuelewe kama wa Kenya, inchi za East na Central Africa zinategemea sana usalama wa Kenya. Tukivuruga usalama wa Kenya si kwamba tunaasiri tu wa Kenya, tunaasiri inchi ambazo zinategemea Kenya kama Uganda, Kongo, Rwanda, unajua wanategemea wote bandari yetu hapa kubwa ya Mombasa. Kwa hiyo usalama wa Kenya ni usalama wa Afrika kwa ufupi. Mm-hmm. Yeah. Na Kikandi Faida, yes. Mwanamuziki, asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Ninashukuru sana. Na kwa wimbo wako na kwa kuendeleza kampeni hii ya kuhusiana na uzalendo katika taifa letu. Asante pia. Naam.